Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Python programming language, na katika video hii ya leo tutakwenda kujifunza na kugusia kuhusu data type conversion. Tumeshafahamishana vitu mbalimbali katika video zilizopita. Tuliweza kuangalia math operators, tukaona the way ambavyo zinatumika. Sasa sometime inatokea kuwa upo na operands mbili, upo na value mbili, unahitaji kuzigawa mfano ama kuzizidisha, na hizo operands zenyewe zina data type tofauti. Mfano operand moja ni float lakini nyingine ni integer. Sasa inatokea kitu kama hicho, unatakiwa ufahamu hapo kitu ambacho kitakwenda kupatikana itakuwa ni data type ya float ama ni integer. Ndio kitu ambacho tutakwenda kufahamishana leo na kuoneshana katika video hii. So hapa nitatengeneza mimi faili yangu nitaiita tu data type conversion_conversion.py. Click enter, tayari faili yangu hii hapa. Then baada ya hapo wacha niandike hapa some mathematical expression ya kuweza kukufahamisha hicho kitu ambacho nimekusudia kufahamisha leo. So nipo na answer ambao ni sawasawa, hii ni variable yangu, answer sawasawa na 5 times na 2.0. Okay, nipo na variable yangu ya answer ambayo inachukua value ambayo itapatikana baada ya kufanyiwa expression hii, na hapa tupo na value mbili. Tupo na value hii ya kwanza ambayo ni 5 na tupo na value ya pili ambayo ni 2.0. Kiangalia data type ya operand hii 5 ni integer lakini huku ni float. Sasa kuna hii issue ambayo inajitokeza hapa. Unapozidisha namba kama hizi ambazo zipo na data type tofauti, moja ni integer, nyingine ni float, basi siku zote jibu ambalo litapatikana hapo litakuwa ni jibu la float. Kwa mfano nikiprint hapa hii answer variable yangu, save, control S, then na run program yangu, na tayari umeona nimepata 10.0. 5 ukizidisha na 2.0 unapata 10.0. Ndio jibu ambalo tumelipata hapa katika hii programu yetu baada ya kuiprint. So kama unavyoona tulikuwa tuna data type yetu ya integer, tulikuwa tuna data type yetu ya float. So tukizizidisha namba hizi tunaenda kupata result ambayo itakuwa katika data type ya float. So na hivyo kama ikiwa katika hali ya integer, so namba zote mbili, value zote mbili zipo katika hali ya integer, siku zote hapo utaenda kupata jibu la result yako itatoka jawabu la integer. Mfano hapa nikisave sasa hivi nikiweza kurun na tayari nimepata 10 tupo. Na vile vile ikiwa kama zote zipo katika hali ya float, basi jibu ambalo utakwenda kupata litakuwa katika hali ya float kama unavyoona hapa. So nadhani umeweza kuipata hii concept ambayo nimekusudia kuweza kukupatia. Endapo value zako mbili, ikiwa moja ni float nyingine ni integer, basi utaweza kupata result ambayo ni data type yake ni float. Lakini pia kama ikitokea value zako zote mbili ni integer, basi jibu ambalo litapatikana hapo ni integer. Ikitokea value zote mbili ni float, jibu ambalo litapatikana hapo data type yake ni float. Hiyo inaitwa kama ni mixed type expression, ikitokea yani integer na float. Kama hapa tulikuwa tupo na namba 5 na 2.0. Hii tulipopata result ambayo ni 10.0, jibu hili ndio linatokea hapo issue ya mixed type expression hii inajulikana kama hivyo. So nadhani umeweza kunielewa kile ambacho nimekusudia kufahamisha katika hii data conversion. Sasa ufanyaji wa expression hizi zinavyofanyika, zinavyoconvert hizo data kwenda katika data fulani, hii inajulikana kama implicit. Lakini sasa kuna na aina nyingine ambayo ni explicit, ambayo hii unaifanya wewe mwenyewe, una convert value yako wewe mwenyewe. Mfano hapa tukizidisha 5 ukizidisha na 2.0, tumeona unapata 10.0, lakini wewe huhitaji upate data type ya float, unahitaji upate jibu lako ambalo litakuwa katika hali ya integer. Hapo itakubidi sasa uconvert wewe mwenyewe kwa kutumia hizi conversion ambazo zipo. Kwa hiyo kwa mfano hapa mimi nahitaji nisipate jibu la 10.0. Nikisave sasa hivi nikirun hapa
ndio jibu ambalo nalipata, kwa sababu data type ya 5 na data type ya 2.0 ni tofauti. Hii ni integer, hii ni float. Kwa nikizidisha hapa siku zote napata jibu la float. Na mimi sihitaji jibu la float, nahitaji jibu la integer. Ili kuweza kupata jibu hilo itanibidi mimi niweze kuconvert hapa value yangu. Na vipi ambavyo utaweza kuconvert? Ni rahisi sana, just kwa kuandika tu. Mfano hii sasa hivi answer yangu ipo katika hali ya float na mimi nahitaji katika hali ya integer. Kwa mfano hapa nitatengeneza variable nyingine, nitaiita integer answer, nitaweka tu I, alafu nitaandika answer ikimaanisha integer answer, then nitaweka sawa sawa, alafu hapa itafuata hiyo conversion yangu. Kwa hiyo hapa itakuja function ambayo itatumika kuweza kuconvert hii value ambayo itapatikana katika answer ambayo itakuwa katika hali ya float kwenda katika hali ya integer. Kwa hapa nitaandika int mabano mawili, ndani haya mabano mawili nitaandika sasa hiyo variable ambayo imebeba float na hitaji ibadilishwe ikonvertiwe kwenda katika integer. So hapa nitaandika answer, na tayari hapa hii I answer ambayo ni ina stand kama integer answer variable tu, jina lolote tu, mimi nimependa kuita hivi, ndio ambayo itabeba value ambayo itakuwa katika hali ya integer. Value yenyewe imepatikana katika hii variable ya answer baada ya kuweza kukonvertiwa kutoka katika float kwenda katika integer kwa kupitia hii function hapa ambayo unaiona hapa. So hapa mimi nitaweka I, sasa hivi nahitaji display variable hii ya pili ambayo imebeba kile ambacho tumekiconvert hapa, then nikirun sasa hivi programu yangu kama unavyoona tumeweza kupata jibu la integer. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuconvert kutoka katika float kwenda katika integer kwa kutumia hii int, na humu ndani ukaweka ile variable yako ambayo imebeba float na ikakonvertiwa kupelekwa katika hali ya integer. Na hivyo hivyo una uwezo wa kufanya kwa kupitia hii ya float. Kwa mfano hapa sasa hivi tupo na hii I answer ambayo ni nini? Ni integer. Na mimi nahitaji kuipeleka katika float. Kwa moja kwa moja nitaandika f answer, then nitaweka sawa sawa, nitaweka float mabano, ndani humu nitaweka I answer ambayo imebeba hii, kumbuka imebeba I answer spelling kidogo. Kumbuka hii I answer imebeba integer data type, ndio jawabu ambayo imebeba. Kwa hiyo kama tumeiwekea ndani ya hii conversion yetu ya kuipeleka katika float, maana yake tutaenda kupata 10.0 ile ambayo ya mwanzo huku ilianza katika hii answer. Tumeiconvert na kutoka katika integer baada ya kuiconvert hapa kuipeleka katika float. Na hapa nikiweka hii variable yangu ya float answer, nikisave, nikiweza kurun, tayari naona hapa jawabu ambalo nimelipata lipo katika hali ya float. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuconvert data type ya integer kwenda katika float na float kwenda katika integer. Unaweza kufanya huko mwenyewe mifano tofauti tofauti, unaweza kutumia negative, haina shida yoyote, na ukaconvert ukapata jibu lako ambalo halina tatizo lolote. So mimi nadhani tuishie hapa katika video hii ya leo. Kama kuna sehemu nimekuacha ama nimekuzonga kidogo hujanielewa vizuri, unaweza kuweka katika sehemu ya comment nikaweza kukufahamisha vizuri zaidi huko, na tukaweza kuongea mambo mbalimbali ambayo hatukuweza kuiongea katika video hii ya leo. Tukutane katika video ambayo itafuata. Asante sana, share na wengine wapate kuja kujifunza. Subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe, na ugonge alama ya kengele ili usiweze kupitwa na video yote ile ambayo nitai-upload katika channel yangu ya YouTube, uweze kupata notification pale tunapo upload. Asante sana.